Shirali ni owner wa Makutano Bakery. Makutano Bakery iko Kigamboni, mji mwema. Tangu tumefungua bakery tunatumia unga wa Azam na tumekuwa tukifurahia sana unga huu kwa sababu products zetu zinakuwa nzuri na watu wetu wote wanafurahia mikate, na kusema kweli watafurahia mikate kwa sababu ya ubora wa unga. Tunapata unga kwa wakati. Kusema kweli tukiagiza unga, unga unafika kwa wakati. Tunajitahidi kuagiza tukiwa na stock kidogo kabla haijaisha kabisa, lakini tukiagiza kesho yake tunaletewa unga kwa wakati. Tunafurahia sana products za Azam, tunafurahia service wanayotupatia kwa sababu inatufanya tunaendelea kuwepo. Tunatengeneza mikate mizuri. Tunawakaribisheni sana kwenye bakery yetu. Naitwa Anna Lawrence Molel, ni msaidizi mkurugenzi wa Emelo Best Bakery na Namayani Best Bakery. Namayani ipo Mlimani City, opposite na Mlimani City. Emelo ipo Kimara Suka. Tunatumia unga wa Azam kwa kutengenezea mikate yetu. Tunatengeneza mikate na white gold. Tunatengeneza mikate ya sandwich, white, baga banzi, sweet bread. Tunatumia unga wa brownie kutengeneza brownie bread. Tunatumia unga wa PPF kutengeneza chapati. Chapati zake ziko vizuri sana na wateja wanazisifia. Cake flour kutumia kwa kupikia keki na wateja wetu wanazisifia sana. Tunatumia unga wa Azam na tunawasifia Azam sana unga wenu. Kwa miaka 6 sasa tunaitumia na hatujawahi kupata comment yoyote kwa mteja kwamba kuna product yoyote mbaya. Tunawashauri Azam msiache quality yenu wala msibadilishe, na huduma zenu ziendelee kuwa nzuri kama zilivyo nzuri hivi sasa. Asanteni sana, tunawashukuru sana Azam. Karibuni sana Shon Bakery. Kwa majina ninaitwa Jenny Frank Mambo, ni mkurugenzi wa kampuni ya Shon Bakery. Bakery yetu inapatikana Salasala Mabanda Mengi. Tuna aina kama nne za unga tunatumia hapa. Tunatumia HBF kwa ajili ya mapishi ya chapati. Tunatumia unga wa brown kwa ajili ya mikate ya brown na bansi zake pia na maandazi yake pia. Tunatumia unga wa white gold kwa ajili ya mikate na buns na maandazi.
Na yote hiyo tunatumia unga huu wa white gold katika matengenezo yake. Ningependa kuipongeza Azam kwa huduma nzuri ambazo wanatoa na tunafurahi kufanya kazi pamoja na nyinyi. Na pia nishukuru kwa kuchagua bakery yetu kuja kututembelea. Asanteni sana. Kwa jina naitwa Severin Lawrence. Ni mkurugenzi wa Naman Best Bakery na Emelock Best Bakery. Kwa kweli tunatumia products za Azam muda mrefu. Kuanzia huu ni mwaka kama wa 20. Toka nimeajiriwa mpaka sasa hivi niko na ofisi yangu peke yangu, mimi ndio mkurugenzi wa Naman Best Bakery na Emelock Best Bakery. Kwa kweli products zenu ni nzuri, unga wenu ni mzuri na ndio unatumia kwenye mikate miaka yote. Unga ni mzuri sana, jitahidini tu muendelee na quality hiyo hiyo na huduma zenu. Asanteni sana.